Hizo zote tumeweza kufanya. Lakini gavana pia ningetaka ni kuombe katika zile mataa ambazo umeweza kuprokiwa. Kuna sehemu mingi sana hapa. Na unajua hapa ni mahali pako na watu wengi lakini ni mahali padogo. Kwa hivyo chochoro ziko hapa mingi. Kila siku hakukosi kuripotiwa pale. Na nimeona deputy OCPD wetu hapa Bwana Godana ako hapa. This is a witness. Kule hakukosi kuripotiwa cases za wizi, magi, mambo mabaya mabaya. Na watu wanachukua advantage ya gini. Kwa hivyo gavana hizo mataa ambazo umeprokiwa, hizo sehemu ambazo ziko na giza ambazo si mingi, gavana hizo naomba utatuwekea mataa. Gavana pia nataka ni kushukuru kwa sababu uliweza kutusaidia mtaa wetu huu wa Getambaya ukaweza kuingizwa katika mpango wa KISIF. KISIF ni ile tunaita Kenya Informal Settlement Improvement Project. Katika Februari hii tunaingia, kuna mataa tayari gavana ametusaidia tutapata 35 ambayo tutaweka kwa hii barabara ya kwa Kivugi, ingine tutaweka ile barabara tunaita by grace, ingine tutaweka ile barabara ya pale Kemore kuenda mpaka reli na ile ya hapo moment kuenda mpaka reli. Sio ni maendeleo? Katika mpango huo huo wa KISIF gavana pia ameweza kutusaidia for the first time. Mimi kama MCA nitaweza kujivunia kwa kuweza kuleta lami hapa Getambaya. Ile barabara ya kutoka Masako. Barabara ya kutoka Masako kuingilia hapa Ocean kwenda mpaka Voita ifike kwa ile nyingine ya Bondeni. Alafu kuanzia pale kanisa ya Friends kupanda mpaka kwa hii barabara nyingine ya Small Lagos. Hiyo barabara inawekwa lami 2 km. Na hiyo lami si haikuji tu hivyo. Hiyo lami inaambatana na mataa ya sola na inaandamana na drainage. Hapo si ni sawa? Si hapo kama ametusaidia. Lakini mtu yeye kia kuingia kwenda Isagini, kesi kila qualify ite. Wekiro mtu mvango ino akizi. Na gavana yake na huko niko agere? Na nani kile dikire bene ndo wako biko mtatara agetikira. Au kile tiega. Haya, katika mambo ya matibabu gavana anataka ni kushukuru kwa sababu the only hospital ambao tuko nao hapa ya Ruiru level 4 hapo ndio gavana ameona panafaa alete storage ya kuweka madawa za Kiambu yote. Huu dawa sana hapo kikundu kwa Kiambu siliuma ngaha na sikimwaro nyongile tokinya tobe tosiwa gerero hiyo kwa kile tikaondokega maodo ma universal health coverage. Hiyo ni kitu ambayo imesaidia watu sana. Na gavana pia ningekuomba kwa sababu ule hata mwingine ama ule mfumo mwingine tuliweza kusajili watu zaidi ya 3000. Na saa hii najua umeshaweka pesa na watu wetu wana benefit. Kuna wale ambao wengine walisalia hata hapa kabla ufike, kuna watu wameniletea matatizo ya utibabu na nini. Ningetaka huo mpango mwingine wa kusajili watu katika universal health coverage tufanye soon ili pia hao na wao waweze kusaidika. Kwa hiyo ndio hicho hedra toa taka vate ne torade kidia ndo. Mpango hiyo sio wao ligitani. Damo ya mokaume? Mokaume na nema. Ningema na nyere. Ile mtu yodike kwa ngona kiti ya kutoma makuruta mawira mako minute. Kuzagira mohuko wako, mosara wako na hali hale magakora gaba. Kamora hale ayo
hinya mwana ujikire kongo negwa na mkaumira negedo na animonyi hanyihiria tobi hilo nima au kitetihega haya katika mambo pia ya health mina taka ni kushukuru governor kwa sababu ya wa CHP wetu ambao uliona ni vizuri wakue wanapata kitu isikuwe tu kazi yao ni kuvolunteer na mina taka ni watangazie hapa saa hii tukirudi saa hii tuko on recess tukirudi bunge Februari mambo ya bill ya UHP hiyo CHP ambayo governor amewaambia na amepanga vile mtakuwa mnapata malipo inakuja pale bunge ili sisi tupitishe na hakuna MC hata mmoja ambaye anapinga sawa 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 so, governor mimi sina mengi ni hayo tu lakini pia ningetaka ni make request kwamba hiyo mataa nimekuambia hito tu barabara mambo ya mashamba governor mashamba yetu umeona hapa tumekuja kuomba uwanja huu wa kanisa hii kanisa huu uwanja nilikuwa nikifuatilia sababu nilikuwa nashindwa mchungaji hii shamba ilitoka wapi lakini nikajua walipewa hii na mheshimiwa Moi ambaye ni marehemu sasa sisi hatuna kiwanja ambapo hata tunaweza fanya mkutano wa umma na ni kwa nini ni kwa sababu mashamba hapa imegrabiwa si unajua hivyo saa hii hata wakati mwingine ninaenda kuomba governor atusaidie tupate amenities lakini tunakosa mahali pa kule kwa hivyo governor hiyo maneno utuangalilie zile ambazo zimegrabiwa kama hapa mbele kunayo ambayo imegrabiwa lakini haijadevelopiwa kwa hivyo hiyo kwanza tuchukue kabla hawa mabonyenye wakuje kuanza kujenga si ndio si namna hiyo vile vile ningekuomba governor kuna ECD umetupatia ya hapa Matopeni na hiyo ECD saa hii haijaanza kwa sababu kumekuwa na tatizo ya hali ya ardhi pale kwa hivyo governor mimi najua shedi yako ni tight na najua labda unaweza kosa time kwa so lakini tunapitia hapo ukiona ni vyema upitie kwa sababu mimi najua governor ikifika March kama hiyo mradi haijaanza hiyo mradi inaweza kupotea kwa hivyo kuna hiyo kavaliwesho kidogo inahitaji kufanyika na ardhi hapo ni mbaya sana kwa hivyo hapo utuangalilie katika mambo ya soko governor mimi najua umeweka mipango kuhusu expansion ya soko mimi naomba tu fast track kidogo ili wale watu waweze kupata matumaini na watu wa soko sababu najua mko hapa mimi nimeweka mpango na governor tumekaa tumeongea na nilisema wakati tumerudisha ile stima najua mmekaa kwa whole one month bila stima governor akatusaidia akalipa ile bill stima ikarudi sasa ile kitu tutafanya ni kukuja tukae hapo na department ya trade tuongee na nyinyi ili tuweze kuweka utaratibu wa soko ili mambo yote ya soko ikue ikienda vile unafaa kwa hivyo hawa watoto ambao nimesimamisha hapa governor najua sakabadhi zao tutachukua alafu nitaleta pale kwa ofisi sasa saki niseme maneno mengi sababu pia program ya governor ni tight na dikoda to sui to hotere hali ya mono kana tibu na to mahane tradi kula uchike masini na to donedona waheshimiwa agine matojo ni nimekuwa bete kura fara ningetaka niite our majority leader pale katika bunge aseme kidogo alafu awalike waheshimiwa wengine ambao tuko nao asanteni sana asante sana mheshimiwa tupigie mheshimiwa wetu makofi mazuri Gavana wetu na waheshimiwa wenzangu wakaaji wa hapa biashara boda mjambo habari zenu mko salama kabisa hatutaweka hii jua ni kali sana lakini naomba tu tusalimue na mheshimiwa mmoja anaitwa Odhis ni ujirani yetu hapa kwa wasukari lakini kabla hii acha tusalimue na mheshimiwa Esther tafadhali mheshimiwa